Thank you for your time, and I really appreciate. Thank you for your time, and I really appreciate. Wow, amazing. Oh, baby. Babe, umechelewa kidogo. Oh, nimekuwa nimetokea hivi mashughuli. So leo tunapika nini sasa? Sasa tunafaa kwenda tukichukuanga sasa. Si tunaweza pika ugali greens na kuna avocado kwa nyumba? Yeah, exactly. Kulikuwa na avocado flani zilikuwa zimebaki. So umekuwa wapi? Nimekutafuta. Ngoja, excuse me, ati babe. Oh, babe wa nani? Babe nani yangu? Wa wako mkiwa na nani? This is my boyfriend. Are you playing? Ngoja. Mmekuwa mkidate for how long? 2 weeks. What are you saying? 2 weeks. Nuna claim mmekuwa mkidate. Babe, what's happening? Ona, umeona time nikuwa tao. Maziara zangu za hapa na pale. Sinikapatana na yeye. Nikamwambia tu, "Hi, mambo nsupa. You look good. You look gorgeous. You look stropedious." Hivo. Akaingia box. Mimi nilikuwa napita. Akanifuata. Akanifuata. So na sinikuona maybe ni mtu anataka nimsaidia za Good Samaritan. Tukaenda na yeye nikampikia lunch. Akaenda kwake. The following day tena akanipay me a visit. Nikasema like wewe ni wake sasa. Yeah, the, I'm a Good Samaritan. Oh yeah, I know baby. Yeah. Shika hizi. Uko which year? I don't want peace. First year. Uko first year? Wewe fanya hivi. Angalia. Babe, nani kutoka leo usi babe wako? Unasikia? Angalia hivi. Enda unaishi hon. Simbo. Ameenda hostel. Ameenda hostel. Tayari amekata ticket ya kuenda Busia.